Nataka tufahamu the way ulivyoishi vizuri na mamake JK na familia yote kwa ujumla. Familia hii imetutengenezea kumbukumbu nyingi sana. Ni katika muda ambao tulikuwa tunajitafuta, tunatumia nyumba yao kujifunzia hizo skills za kurap, ndio imetutengenezea kazi zetu za kwanza. Lakini sisi tumekulia kwa kina JK. Mama yake ametulea, ametufundisha, na unajua sio hakuwa tu mama, alikuwa mwalimu bali kadhalika. Kwa hiyo tulikuwa tunapata faida zote kwa wakati mmoja. Alikuwa ameweza kuibalance kati ya kwa ukali wake, nisingeshangaa kama angekuwa anatuzuia kabisa hata kurap wenyewe, lakini akawa anaturuhusu kurap, lakini huku akitusisitiza kutoacha shule. Na ni funzo kubwa kwamba watoto wetu wanaweza kuachwa wakafanya mambo ambayo wanayapenda, huku wakisisitizwa kutoacha misingi ambayo tunajaribu kuwajengea. So, ni kitu gani ambacho utakimisi kwa mama yake Crazy JK? Kwa sababu umesema kwamba nyumba yao mlikuwa mnaitumia kwa ajili ya kujifunzia masuala mazima ya kimuziki. Na unapomzungumzia Mwana FA, unazungumzia kitu kikubwa sana, upana mkubwa, historia Bongo Flava, ile laza, ile test. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mnatajwa sana, mheshimiwa, kwamba mmeprotect na kuhakikisha kuna identity kubwa kwenye muziki huu. Labda utakumbuka moment gani kwako? Kwa hiyo ya East Coast Team enzi hiyo ndio hasa enzi ambayo tuna kumbukumbu nyingi za mziki ambao tulikuwa tunaufanya. Zile hits zote za kwanza wakati tunazitengeneza, tumezitengeneza tukiwa pamoja kwa namna moja ama nyingine. Utakuja na wimbo wako, utafanyia mazoezi mbele ya washikaji zako, na watarekebisha, watakushangilia, watakusherehesha na kukupa moyo. Na hiyo kusema kweli career yetu yote ya mziki ilitengenezwa kwa sababu ya misingi hiyo. Mwanzoni wakati tunajifunza ku rap kama ambavyo nasema, haikuwa kwa tuna rap kwa ajili ya kupata malipo, kwa ajili ya kulipwa. Tulikuwa tuna rap kwa sababu ya kushindana skills, kwamba nani anajua zaidi ya mwingine na vitu vya namna hiyo. Na hiyo ilitusaidia sana kwa sababu tulikuwa tumeingia kwenye game kwa right reasons. Yani mnaingia ili mshindane, nani ana skills, nani ana kipaji kikubwa, na nani anaweza kufanya vizuri zaidi ya wengine. Haikuwa kwamba nani anaweza kufanya makando kando mengi ili alipwe zaidi. Kwa hiyo sisi tuliingia kwenye mziki kwa right reasons, na hiyo kumbukumbu ya East Coast ni miongoni mwa mambo yaliyotufanya tukawa na skills tulizokuwa nazo wakati tunafanya mziki kwa 100%. Nashukuru sana mheshimiwa.